Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome amekashifu tukio ambapo afisa mmoja wa polisi aliyekuwa mlevi alinaswa kwenye video akimtishia dereva mmoja wa gari kwa bunduki. Koome amesema huduma ya taifa ya polisi kamwe haitovumilia vitendo kama hivyo wala kuwakinga maafisa ambao mienendo yao italichafua jina la huduma ya polisi. Wewe umewahi kugongwa? Ah, mimi unigonge tu haina shida. Ni afisa wa polisi akiwa kwenye mavazi rasmi akidhihirisha mienendo iliyo kinyume na maadili ya huduma ya taifa ya polisi. Unataka nikapige miguu yote? Ngoja. Mimi najitetea. Hata challenge nampigia saa hii. Haki ya Mungu. Huku akionekana mlevi na mamlaka aliyonayo kama afisa wa polisi, alimtishia na kumdhulumu mwendeshaji gari mmoja. Unanyenyeza wewe ni mwanaume. Sasa nikuuliza fande, hii yote inatokea wapi? Napigia challenge hii yote inatokea wapi? Mimi kama mtoto yako, sasa unaniambia. Upole raia huyo alijaribu kumtuliza afisa huyo ila afisa aliendelea kumtishia na kumuonyesha yeye ndio kusema. Wewe unanyenyeza wewe ni mwanaume. Kwani nimesimama afande, mimi nimekuonyesha madharau. Wewe unanyenyeza wewe ni mwanaume. Siwezi. Mimi naheshimu uniform yako. Hata usiheshimu. Nikihoja kilichonaswa kwenye kanda ya video iliyosheheni mitandao ya kijamii na kuvutia hisia za makao makuu ya polisi, na afisa huyo akasimamishwa kazi huku uchunguzi kuhusiana na mienendo yake ikianzishwa. Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome amesema vitendo vya afisa huyo haviambatani na maadili ya polisi. Kwenye taarifa, Koome amesema kuwa huduma ya polisi haitawavumilia maofisa wanaokiuka kanuni au kutumia visivyo mamlaka. Ingia kwa hii gari. Mungu moja nakubeleka kotini. Isufar nikiripotia Dira ya Magwiji.